Tuko ndani ni my hotel rooms kama kawaida yetu segment yetu ya pili my story. Leo niko na mwana mama. I say, najua mnataka mjue vitu vingi sana kutoka kwake. Lakini stay tuned kwa sababu hapa ndo utakapopata kumjua vizuri. Tunataka atuambie mambo yake yote, yani enzi za ujana wake ilikuwaje? Alikuwa yani kitu under 18 ile afu akasogea sogea 2020 ilikuwaje? Jamani, naomba leo mkae make hii kitu ya leo ni noma. Karibuni sana. Anet, how are you doing? I'm Sita. Cool. Swayona, mabendeza. Sita. Mabendeza. You look good. My mama kanipendezesha ujue? Kweli. Yes. Wewe mtoto nitaenda kutengwa mwenzio. Mimi ndio nimekuvalisha mimi mwanangu. Jamani, kabla hujaongea, umeniambia unataka kuongea na mimi. Umeniambia unataka kuongea na mimi. Niko nataka niongee. Umenipigia simu umesema una kitu special unataka kuniambia. Atiriri. Lakini kabla hujaniambia chochote, lakini naomba kwanza ujitambulishe, watu wengine wakujue. Na unajishughulisha na kitu gani? Maana sisi nadhani tunakufahamu lakini wengine hawakujui. Unafahamu nini unafanya? Mimi naitwa Jennifer Mgendi, mwimbaji wa nyimbo za injili na pia naandaa filamu zenye mtazamo wa Kikristo. Nilisema sitaki kumisi hii inayokuja, usisahau. Ipi? Hii nyingine unaandaa, nataka na mimi niwemo ndani. Yaani wewe lazima uwemo. Kuna nafasi fulani hivi nakuandalia. Tuanze kufanya biashara nyingine hapa Anyway. Movies na nyimbo. Yote wewe. Yeah. Hata unawezaje kubalance vyote pamoja afu na familia? Umeolewa naona sasa una pete ya ndoa. Miaka mingapi? 15. Miaka mingapi? 15. Kwenye ndoa? Mama. Mbibi. Yaani ungekuwa na mtoto size ana mjukuu tayari. Yaani tumechelewa tu lakini tukakuwa na wajukuu. Sasa Mungu anatuwezesha kwa sababu kweli kwa sababu vyote ni vitu ambavyo vina kuwa muda vyote vinakuhitaji ujitoe sana kwenye nyimbo kuna kusafiri sana na kwenye filamu pia ni kazi ambayo inahusisha watu wengi lakini kwa sababu filamu huwa sifanyi mara kwa mara naweza nikakaa nikafanya mara moja kwa mwaka au mara moja kwa miaka miwili kwa hiyo kidogo inakuwa hinibani sana zaidi niko kwenye uimbaji hebu tukazie hapo hapo kule huko kule tukazie hapo hapo kwenye tour familia na kwenye na mmeo inakuaje familia kwa kiasi fulani kwa kweli inaathirika lakini ninachoshukuru ni kwamba mume nilimpata ni kwamba ananielewa na anani support sana kwenye kazi yangu kwa hiyo haimpi shida sana ila na mimi pia nakuwa na hekima nikiona safari zimezidi basi na zingine nazikataa mialiko mingine napunguza ili nikae na familia lakini kwa ujumla wake ni kwamba nina support kubwa kutoka kwa mume wangu tukazie yeye anakusupport vipi mume wako
Mume wangu ananisupport kwanza, ananiombea sana ninapokuwa safarini. Mhm. Pili, ninapokuwa labda kazi zetu zingine zinahitaji pesa, ananisupport kifedha. Uh-huh. Na tatu ni ile support ya kisaikolojia, yani kwamba mke wangu unaweza, mke wangu fanya, endelea, uwe na amani. Kwa hiyo huwa anakupa mawazo yake au maoni yake, nini ufanye na nini usifanye. Yani kabisa ananipa na ananisupport katika yale ambayo mimi na You wanna come with me. Oh, and fulfill your fantasy. Oh, baby, in my hotel suite, and it's okay.